è una di tutti le medie. sana zinatoka kutoka kwenye kila jamii. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa maandalizi yote yaliyofanyika na tunapenda sana kuweza kushiriki wakati mwingine kila ninapoandaliwa tamasha la aina hii. Asante sana. Rastafari. Thank you.
tumefurahi kukusaidia kidogo na biashara biashara hapa. Nashukuru Mungu kwa kuweka na hali kama hii. Kuanzishwa tamasha la busara kwa sababu linasaidia